Rasmi sasa uongozi wa Simba umeshaanza mazungumzo na uongozi wa Azam FC kuona uwezekano wa kumnunua mchezaji wao Faisal Salum Abdalla. Faisal mwenye umri wa miaka 24 kwa sasa anakipiga na wababe hao wa Chamazi, matajiri wa jiji Dar es Salaam, Azam FC, na mpaka sasa ameshafunga mabao 8 na assist 4 katika michezo 13 ambaye ameitumikia Azam FC. Faisal kwa sasa yeye yuko tayari kabisa kujiunga na miamba hiyo ya soka ya Tanzania, Simba Sports. Sasa inchi inabaki kwa uongozi wa Azam, na ikumbuka kwamba Faisal Salum wakati anasaini mkataba azidi ya Azam FC kulikuwa na ile release cross ya mchezaji. Manake kwenye mkataba kuna kipengele cha kuweka pesa ambayo Azam wao wanataka kumuuza mchezaji huyo. Hivyo basi hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikawafanya Simba wapate ugumu sana kupata saini yake. Lakini mpaka hivi sasa kikao cha kwanza kilishafanyika kati ya uongozi wa Azam FC na Simba Sports, lakini bado majadiliano hayo hayakupata mwafaka. Hivyo basi tunasubiri kikao kingine ambacho kitakutanisha mabosi wa Simba na mabosi wa Azam kuona namna gani kama wanaweza wakauziana mchezaji huyo. Mpaka sasa ikumbuke Simba Sports wameshamsimamisha mchezaji wao hali kabisa, huyu Clatous Tirashama, kutokana na utovu wa nidhamu. Ikumbuke kwamba Sedon Tibazongiza naye anamaliza mkataba wake. Hivyo basi mwishoni mwa msimu huu kuna uwezekano mkubwa zaidi ya 70% Clatous Tirashama na Sedon Tibazongiza wote wakaondoka ndani ya klabu ya Simba Sports. Hivyo basi vijana wenye umri mdogo kabisa kama kina Faisal Salum Abdalla wao wanatakiwa sana katika kikosi cha Simba katika lile eneo la attacking midfielder ili kuongeza nguvu na kuendana na kasi ya ushindani ambayo iko sasa hivi. Ili uendelee kupata update hizi hajua sakata hili la Faisal Salum kujiunga na Simba Sports, usisahau kusubscribe mwisho hii video yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Nawatakia siku njema na wapenda.